Mama mmoja alikuwa na huzuni ndani ya moyo wake. Ndani ya njia huyu mwaka tunayoingia inawezekana utakutana na mambo ya kuhuzunisha. Lakini ushindi unakuwa kumwendea Bwana Yesu katika maombi. Ukamweleza jinsi moyo wako ulivyo. Kinachokuhuzunisha haswa ni nini? Hapa Hana alikuwa na shida ya kutokuwa na mtoto. Alikuwa ameolewa lakini hajapata mtoto. Na watu wengi walioolewa wanajua jinsi gani inaumiza kuolewa alafu usipate mtoto ndani ya nyumba. De som är gifta, de vet hur mycket ont det gör att vara gifta och inte ha något barn. Ni shida kubwa sana na moyo unahuzunika. Det är ett stort problem i hjärtat. Hata akupende mume wako au hata uwe na vitu vingi, lakini kama una mtoto ndani ya familia ni shida. Även om din man älskar dig eller om du har massa saker, men om man inte har ett barn, det är ett stort problem. Na huyu Hana amejua jinsi ya kupambana na tatizo hili. Han visste hur man skulle kämpa mot det här problemet. Amemwendea Bwana na roho yake yote. Han gick inför Gud med hela sitt hjärta. Mstari wa 10 nasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana, akalia sana. Och vers 10 säger, och i sin djupa bedrövelse började det till Herren under vetegråt. Kuwa na uchungu ni kitu cha kawaida. Att ha sorg är en vanlig sak. Mmoja ana uchungu kwa sababu hana mtoto. Det är någon som har sorg i sitt hjärta för att hon eller han inte har. Mwingine ana uchungu kwa sababu hana kazi. Och det är någon som har sorg i sitt hjärta för att han inte har något jobb. Mwingine ana uchungu kwa sababu hajaolewa. Det är någon som andra har sorg i sitt hjärta för att de är inte gifta. Mwingine ana uchungu kwa sababu mbalimbali. Och många har sorg i sitt hjärta för olika saker. Katika mambo yote utakayopitia, elewa ushindi mmoja ni kumwendea Bwana Yesu. I akten där som du kommer gå igenom, man ska veta att man ska gå till Gud för att vinna. Hana ameenda akaomba kimoyomoyo bila kutamka maneno. Alikuwa anasema ndani ya moyo wake, lakini mdomo ulikuwa kama vile unasema. Mstari wa 13. Vi ska läsa vers 13. Hanna talade nämligen i sitt hjärta, och endast hennes läppar rörde sig, men hennes röst hördes inte. Då trodde Eli att hon var drucken. Alikuwa anaomba ndani ya moyo wake. Hon bad i sitt hjärta. Na maneno alikuwa hayasikiki. Och hennes röst hördes inte. Hii ni kuonyesha kwamba alikuwa amezidiwa ndani mwake. Det är att visa att hon bad jättemycket i sitt hjärta. Lakini Bwana akamuona. Men Gud sa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana amemuona. Gud sa henne. Akampa mtoto. Och gav henne ett barn. Amesema, Bwana ukinipa mtoto wa kiume. Hon sa, om du ger mig ett barn, en pojke. Ja. Amesema mtoto wa kiume. Hon sa en pojke. Ni kweli angesema unipe mtoto, Mungu angeweza kumpa mtoto yeyote. Hon sa hon bad för ett barn. Gud skulle ha gett henne ett. Lakini amesema mtoto wa kiume. Men hon bad en pojke. Ukitaka kitu kwa Bwana, hebu eleza vizuri tatizo lako na kitu unachotaka kwa Bwana. Om man vill ha något från Gud, då måste man förklara hur man vill ha det. Usiseme Mungu anajua. Säg inte att Gud vet. Ni kweli anajua. Det är sant att han vet. Lakini wewe unataka nini? Men vad vill du egentligen? Bwana Yesu apewe sifa. Det är så Gud. Ndani ya mwaka huu, jua kuomba Mungu